day mutaamini ninachokisema. Na mkishaamini kwa ni tule, nitakuwa zangu Ulaya na maisha yangu binafsi. Mambo anawafanya si ya kweli kabisa. Simuamini, ni fake pastor. Na tena sio fake tu, anafanya wash. Sasa ilo kanisa kulikuwa na mchungaji anaitwa Alphonse humo ndani. Walienda wakifanya pamoja kazi, wakafanya pamoja kazi, mwishowe Ezekiel akataka kum take over mwenzake. Sijui unanielewa. Alipotaka ku take over mwenzake, akamuibia washirika na kanisa akabadilisha jina. New Life sio kanisa lake. Ni jina lililoanzishwa na mtu anaitwa Alphonse. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye akianza alikuwa na pesa na nyenyekea mpaka anafanya kazi za mijengo. Kwa nini ufokee watu kwenye kamera? Mimi nimeona mapasta wengi ndio watu fake, lakini wanajikaza sana kwenye mitandao. Kwanza mchungaji akiwa nyumbani kwake yeye usikiliza reggae. Reggae la Kidube. Yeye ni mfano la Kidube, hata ukija kwenye gari yake ni la Kidube. Haya. Ukienda kutoa sadaka yake. Yaani wewe mshirika unaruhusiwa kupanda pale madhabahuni, lakini wewe unaifanya kazi uwezi kukanyaga pale madhabahuni. Ni mambo gani? Ya aina gani? Naomba na maji. Mimi siamini kwenye miujiza ya maji. Na siamini kwenye miujiza ya vitambaa. Alafu hivi vitambaa tujui vinapotoka. Of course najua vinatoka Nigeria. Lakini Nigeria vinakotoka, vinatoka wapi? Ama nani anavyopokea mpaka Nigeria? Maanake vinatolewa Uingereza vinaenda Nigeria ndio vinakuja Kenya. Kivipi? Alafu vikishaingia kuna rumu yake moja anaita rumu moja hapo nyeupe ameipaint white nini vinaingizwa vitambaa ndani alafu anafungia alafu anaombea. Peke yake mle ndani tena anatamkia maneno. Kivipi? Tunajuaje kama haufanyi mambo ambayo hayampendezi Mungu? Tutajuaje? So hivyo vitambara na maji mimi sikuyaamini na sijawahi yatumia, siwezi kuyatumia. Hiyo ni wash. Mtumishi wa kweli hatumii vitambaa na hatumii maji. Kuna jamaa mmoja anaishi Likoni, Muislamu, alitumwa kwenda pale kusema kuwa anaumwa na jicho. Jicho moja lilifura likawa linatoa machozi, ni uongo. Alikuwa alipwe 1200. Alilipwa aseme kuwa jicho lake limeumia, yani atoe testimony ya uongo kwenye TV. Sasa picha lilikuwa hivi. This is the story. Alikuja akaonana na mzee mmoja wa kanisa. Mimi siogopagi kusema, maana yake nasemaga kama wanataka wanifuate. Anaitwa Maraga. Maraga akamwambia, bwana mimi nataka huyo jamaa akamwambia Maraga, mimi nataka kufanya kazi hapa niwe kama Asha, yani mtenda kazi. Maraga akamwambia sawa, ila nitakukonnect kwa mchungaji. Akaenda akamconnect kwa mchungaji. Mchungaji alipofika pale akamwambia, vipi, karibu, sawa, ndio mimi nilikuwa nataka kufanya kazi. Akamwambia sawa, kazi kwenye nitakupatia niwe kusema uongo. Sema kwa ulikuwa unaumwa na jicho ukapona. Ndio, ni kweli alikuwa anaumwa na jicho. Lakini alikuwa ashapona tayari. So alipoelewana naye hivyo, akawa anaenda kanisani wiki tatu, analala kule mule ndani, anaenda mle kanisani. Ilipofika ile siku ya kutoa testimony akatoa, lakini baada ya testimony hakulipwa pesa. Alipompigia huyu mzee wa kanisa anaitwa Maraga, hakupewa pesa yote. Aliambiwa, wewe kijana, fuata shughuli zako. Yupo. Sasa niambie jamani, yani unamkoni mtu, pesa ndo wanazopoteza, hakuna miracle wanazopata. Kuna watu mle wanafika wanafariki mle ndani hata hawajasaidika. They die there inside. Wewe niambie, unajua kuna watu hawajui mambo, huwezi kuyajua kama hujafanya mle ndani. Kila mtu anaona mtendakazi umekuja, mtu amelala pale unambeba kabisa, ukimshika hivi amekauka, yani haamki. Kisha hawezi kuambia watu na aripoti polisi. Alimwaproach Ezekiel akamwambia, mamangu ni mgonjwa, nataka apone. Ezekiel alimwambia atoe 1800 ndio mamake apone. Msichana amejitahidi ametoa 1800. Unajua mimi naambiaga watu, mnakosaga akili. Unatoaje 1800 ili mamako apone? Kweli ugonjwa unauzwa? Mungu anaongwa? Jamani, si ni kitu ambacho mtu tu unaamini na unamwomba Mungu, unakwenda na imani yako. Chunguze vizuri. Mchunguze vitu unavyovivaa. Mchunguze vizuri. Kwanza mtumishi gani anavaa dera? Niambie, unavaa dera oversize ambapo mwanamke anafaa vae mwenye big maninio hizi madude ya kujajaa. Unajua tena mitulinga. Ukisikia mitulinga ni ma? Sasa ni mchungaji gani anavaa madera? Mchungaji gani anavaa tungo nyeupe na kwako kingia kote ni kweupe? Kawaida majini hayapendi sehemu chafu. Majini hawapendi vitu vichafu. So ili waendelee kuwa wasafi, lazima ukae sehemu safi. Watakusaidia wewe kupata mafanikio zaidi. Hakuna usafi wapi? Mimi namjua vizuri. Muulizeni kama anavaa suruali ya ndani. Hakuna. Yeye mwenyewe anjibi. Hela zinamtesa. Usafi gani? Havai hata nguo ya ndani yule. Unavyomuona vile hivyo anjibi, havai hata nguo ya ndani. Ni dera na anavaa dera, ndani kuna kamisi na longi ndefu. Nikaona akicheza na anacheza karibu na bahari, karibu na kaburi, sorry. Na hizo kaburi zenyewe ni kaburi kubwa kubwa za zamani, zipo huko nyuma anakofugia mbuzi wake. Ana wanyama wengi ambao wamewanunua. So huko nyuma nikaona, na video zipo, wanafanya mambo ya mazingaumbwe. So hawa watu kazi yao ni kufanya hivyo usiku. Mchana mchungaji anakuja kuombea watu na yale majini, watu hawafahamu.
na sio vizuri. Kwa sababu unapowekewa majini kuombea uombewi, wanafanya kukunyonya tu, wananyonya damu yako, wananyonya mafanikio, wanachukua nyota yako, kila kitu, nabaki tu bure. Huyo mtumishi sio wa kweli. Ile siku alioshikwa, alishikwa kwa sababu ya mambo ya Makenzi. Dereva wake anayemuendesha mke wake na watoto wake alifariki baada ya siku tatu. Hiyo ina maana gani? Na huyu ni mtu mwenye anajua machimbo yote mke wake anakokwenda na mambo yote wanayoyafanya anayajua. Hivi inakuwaje tu mtu anaumwa na tumbo au kifua na anakimbizwa hospitali eti anafariki njiani? I make sense. Hiyo ina maana aliuliwa kwa sababu ya mambo fulani. Ndio maana yake, na alipouliwa hivyo hamna mtu yoyote aliyetangaza. Yeye kawaida yake mtu akifariki anatangaza. Hakutangaza mtu na hakuenda kwenye mchango. Na ni mchungaji gani huyo ambaye hata hakwendi kwenye matanga? Hawezi kwenda kwa matanga mtu wake karibu, hawezi. Akienda atafariki. Akienda atakufa yani, hawezi. Alikuwa na mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa ni mtu anayechinja watu. Alimbandikiza jina akamuita kuwa yeye ni Ezekiel pia. Alikuwa Asha. Wakaendelea kukaa maisha mazuri. Nikiwa mle alikuwa mtu wa kuchinja watu, yeye kazi yake ni kwenda kuibia watu na kuwachinja. Akaamua mpokee Mungu. Alipompokea Mungu akakimbilia kwa Ezekiel. Ezekiel akampatia jina akamuita yeye Ezekiel pia kama yeye. Huyo Ezekiel alikuwa ni mtu mzuri sana, mwaminifu. Siku moja akaenda kwenye media akasema anataka mfungulie kanisa. Ezekiel akakuwa na matumaini ya kufunguliwa kanisa. Mambo yakawa sio mambo tena. Alimfungulia Ezekiel kanisa na akamjazia pesa nyingi sana kwenye account. Akili ziliruka. Yule jamaa akili ziliruka, akarudi kwenye miadarati. Akamtoa huko akamrudisha tena. Akaja akamfuata. Akabadilika tena, akaendelea kuwa na kanisa. Lakini kabla hiyo siku ya kufa, jana yake alienda kuongea na Ezekiel kwa nyumba yake. Sijui alichomwambia, sitasema najua. Sijui alifanya nini na yeye. Lakini alipotoka kwa nyumba, alirudi akakunywa tena, akaenda akanywa pombe, na kesho yake hakuamka tena, ndo alifariki hivyo. Kipi kilichomuua? Mambo ambayo yani una, ni kutoa tu sadaka. Na Ezekiel na Makenzi ni watu wanaojuana. Nakwambia ukweli, ni watu wanaojuana. Na hao watu walikuwa wanakufa ni dili moja. Na wengine waliokuwa wanakufa kutoka kwa Ezekiel walikuwa wanapelekwa mochari. Mochari wakishafika mochari ya Kilifi County wanawakataa kwa sababu hakuna ripoti imetolewa polisi wapi. So walikosana na watu wa funeral homes kule Kilifi. Sasa akawa anapeleka mili anasafirisha ikienda Shakahola. Na hiyo mili ilikuwa inazikwa huko kwa sababu hawezi kuzika. Nilikwambia siku zote Ezekiel hawezi kuonana na maiti na hawezi kuzika. So mili mingine inaenda inazikwa Shakahola. Ndio maana ilifukuliwa mingi. Ni mambo mengi na ni wachungaji wengi. This is like an empire. Na mimi siogopi, ni kweli support ipo kwenye government. Kwa sababu angekuwa yuko peke yake hamna mtu anaweza kubali. Wewe mtu gani analipa ile wakati alikuwa na kesi? Si alilipa ni maloya zamani nani wale waliokwenda mpaka kwake. Aliwalipa akawasimamia kuanzia tikiti ya kwenda kurudi, chakula cha kukula. Ina maana gani? Wewe unaweza ukahonga Senate kwa kweli? Senate iende kwako nyumbani, ni shilingi ngapi alitoa? Unainvitiwa tu, unakwenda tu kama unaenda tu, yani unajua unakokwenda. Lazima wewe umepewa kitu. Na mpaka unaenda kule lazima umechunguza. Na walipoenda waliacha kumwongea kabisa. Hiyo ina maana ni uongo. Kuna mambo yanafanyika, wanafanya kumficha ficha tu kwa sababu ni public figure, ni mkubwa sana. Tukome tuangalie makanisa tukienda sana, na tusifate hao manabii kila masaa kwa sababu tunasikia wana power. Hizo power mzichunguzeni, ni power za kweli au power za uongo? Mwishowe mtakuja kujitoa wenyewe sadaka. Na mimi nawaambia mtanikumbuka siku moja.